Kwingineko, shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Guata eneo bunge la Kieni zimesitishwa baada ya ndege moja aina ya fixed wing kuanguka ghafla shuleni humo na kubomoa sehemu moja ya darasa. Inaaminika kuwa ndege hiyo inayomilikiwa na chuo cha mafunzo ya urubani cha Mount Kenya Flight School ilikuwa na mkufunzi na mwanafunzi mmoja ambao walipata majeraha na kupelekwa katika hospitali ya Nanyuki Cottage. Sasa tulisikia mayoe ya watoto wakipiga mayoe sana, pia walimu nao wakishauti. Ndio tulikuja kuangalia ni shida ni gani imetokea. Tukakuta ni ndege imeanguka na tukaangalia kama kuna mtu ameumia. Pia tukaona kwa watoto, baadhi ya watoto walikuwa sawa. Wale tu waliumia ni wale walikuwa kwa ndege. Sana sana huyu pilot ndio nilimuona na macho yangu, nikaona ameumia na amegonga gogo sana. Kuendelea tu kidogo tukisaidiana vile kuko, naye mwalimu alitokea kwa geti pale na akasimamisha gari ya Kenya Army. Kenya Army nao pia wakaitikia mwito, wakaingia, wakatusaidia na wakabeba huyo pilot, pia wakaenda naye huko kumpeleka hospitali. Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri, na nipa fursa ya kupata pumziko fupi. Nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Sibanduke ulipo.